Kila mtu anaogopa kuondoka duniani, lakini ni wachache sana wanachukia kuishi bila kutimiza kile kilichowaleta. Hii ndio maana Norman Cousin aliwahi kusema siku moja, akasema kwamba kifo sio hasara kubwa kuliko zote kwenye maisha. Hasara kubwa kuliko zote ni kile kinachokufa ndani yetu wakati bado tunaishi. Death is not the greatest tragedy in life. The greatest tragedy in life is what dies inside us while we're still alive. Kuna watu wengi sana ambao wameruhusu mambo makubwa yaliyo ndani ya maisha yao yafe wakiwa bado wako hai. Na wewe unawezekana ni mmoja wao. Kuna watu wameruhusu ndoto kubwa walizokuwa nazo kuhusiana na biashara ambazo walitaka kufanya zimekufa, lakini wao wakiendelea kuwa hai bado. Kuna watu ambao walikuwa na ndoto za kuwa viongozi wa serikali, wa siasa, lakini kwa sababu ya mambo fulani yaliyowatokea ndoto hizo zimekufa kabisa, lakini bado wao wako hai na wanapumua. Kuna watu walikuwa na ndoto za kuishi maisha mazuri ya upendo, wakifurahia wakiwa na fedha, lakini kwa sababu ya changamoto fulani zilizopita katika maisha yao ndoto hizo zimekufa, ingawa wao bado wanapumua. Unaposikiliza ujumbe huu, unakumbuka ndoto gani kubwa ambazo umeruhusu zife ndani ya maisha yako? Hivi unakumbuka ni malengo gani makubwa uliokuwa nayo huko nyuma na sasa umehitimisha kwamba hayatawezekana? Inawezekana ni malengo kuhusiana na mafanikio ya uwekezaji. Inawezekana ilikuwa ni malengo kuhusiana na mahusiano. Ulikuwa na malengo ya kuboresha kitu unachokifanya. Ulikuwa na malengo ya kuacha kazi. Ulikuwa na malengo ya kusaidia wazazi wako, pengine wajenge nyumba, wape mtaji, waanzishe biashara. Lakini kuna hali fulani zimetokea na mambo yameharibika na hauna tena matumaini uliyokuwa nayo. Mara nyingi kuna mambo yakitokea yanakusababisha unahalalisha kwamba kile ulichokuwa unakiamini hakitowezekana tena. Na ukiamini hivyo, hilo jambo likiridhika katika maisha yako linakupa amani ya moyo, linakupa riziko, lakini riziko hilo na amani hiyo inakuwa ni ya muda mfupi sana, kwa sababu baadaye utakuwa ukikumbuka yale ulikuwa unapaswa kuyafanya na utaanza kupata huzuni. Mwingine atakuja na kisingizio, atakwambia unajua mimi umri wangu umeenda sana. Pengine na wewe ukijiangalia unasema mbona umri umeenda, wale ambao wana umri kama wangu walifanya moja, mbili, tatu. Mwingine atasema unajua nimekosa support, nimejaribu kutafuta support kila mahali lakini sijaipata. Mwingine atasema nimejaribu mara nyingi sana na nimeshindwa kwa sababu nimefeli mara nyingi. Ningependa kukukumbusha kwamba thamani ya kuwepo kwako duniani inatokana na zile ndoto ambazo Mungu aliziweka ndani yako ili uzitimize. Usisahau jambo hilo. Hivi unajua kuna vitu usipofanya wewe hakuna mtu atafanya, na hakika utakuwa umeharibu maisha watu wengi sana. Leo ningependa utafakari upya kwa mara nyingine. Je, utaruhusu uondoke duniani bila kutimiza malengo na ndoto ulizonazo? Hivi uko tayari kupata maumivu ya moyoni kwa kujua kwamba uoga wako, kuvunjika moyo kwako, au vipingamizi ulivyokutana navyo vimeua ndoto yako? Ningependa nikukumbushe kwamba bado tunaisubiri ile biashara yako kubwa uliyosema utaifanya. Bado tunakusubiri ufike kwenye ile nafasi kubwa ya kiuongozi ambayo ulituambia. Bado tunasubiri kile kitabu chako ambacho ulisema utakiandika na kitauza kopi nyingi na kitabadilisha maisha watu wengi. Bado tunasubiri kuandika historia yako ya mambo makubwa uliyofanya kubadilisha jamii yako. Bado tunasubiri kulikuza jina la ukoo wako na watu kusema kwa hakika katika familia hii huyu ndiye alibadilisha historia. Bado tunasubiri utakapoanzisha na kuwekeza katika maeneo mengi yatakayoajiri watu wengi. Leo fanya maamuzi thabiti kwamba hutaruhusu ndoto yako ife ukiwa bado uko hai. Unaweza kusema na mimi kwamba sitaruhusu ndoto yangu ife nikiwa bado niko hai. Na kuombea kwa Mungu unapochukua hatua leo upate nguvu mpya. As long as you breath, you still have a chance. Don't give up. Ili mradi tu bado una pumzi, fursa bado unayo. Usikate tamaa. See you at the top.